Kwani sisi ni wanawake. Haitawezekana. Kiroba must go. Go. NASA Uhuru Muigai Kenyatta. NASA. NASA Ruto. NASA. NASA Waizi. NASA. NASA Chenya ambao NASA ongeti kwa mwanaume. Nitasema jambo moja. Kura ambao tulipiga tumeibwa 2007. Tukakuja tukaibwa 2013. 2017 tuibwe. Kwani sisi ni wanawake? Haitawezekana. Nisasi imebaki ngapi? Moja. Na italaza nani? Raila. Italaza.